Asante sana. Mimi nahisi ulinzi wa mtoto kidogo mimi ninavyoweza kufahamu ni kumjengea mtoto uwezo wa kuishi katika mazingira salama kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kitongoji hadi taifani. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo mtoto itamwezesha aidha vile vile awe na malezi halisi yanayotakikana kwenye jamii. Kwa hiyo kwa ufupi mimi naomba tu niishie hapo, tutaendelea na mafunzo zaidi kutoka kwa